Ndugu zangu wa Kiislamu, hakika maimamu wa madhehebu manne ni wanachuoni wakubwa kabisa ambao huwa wanawafikiana katika baadhi ya masala katika mitazamo yao ya kifiki, lakini pia kwa asilimia ndogo huwa wanatofautiana. Na ile asilimia ndogo waliotofautiana kwa wanavyoni hawa ndio sehemu iliyopatikana ikhtilafu za madhhab. Misingi ya maimamu hao ni maimamu wetu wanne watukufu: Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi na Imam Ahmad bin Hanbal rahimahumullahu wa radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Uhusiano wao ulikuwa ni wa karibu sana, kuheshimiana, kupendana kwa kila mmoja, pamoja na kuwa walitofautiana kifikra katika baadhi ya masala, lakini hawakuwa wakigombana bali waliheshimiana. Tukimwangalia Imamu Abu Hanifa ambaye ndiye imamu wa kwanza katika maimamu hawa wanne, yeye alibahatika kukutana na baadhi ya masahaba, lakini maimamu wengine watatu waliotangulia hawa hawakuwahi kukutana na masahaba. Kadhalika imamu yeye Abu Hanifa hakuwahi kukutana na maimamu hawa wengine watatu ambao wameendelea hapa. Imamu Malik yeye alikuwa ni mwalimu wa Imam Shafi, na Imam Shafi alikuwa ni mwalimu wa Imam Ahmad bin Hanbal. Kwa hivyo utakuta hawa kila mmoja ni mwalimu wa mwenzake, lakini hata hivyo kuna baadhi ya masala walitofautiana, na hili kutokana na dalili zilizowafikia kila mmoja kwa wakati wake, ndio maana ikatokezea hiyo tofauti ndogo ambazo zimewafikia wanavyoni hao. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri viongozi hao, na awape awazishie kheri kubwa katika malazi yao waliko huko. Ndugu zangu wa Kiislamu, tukubali kwamba hatua tuliofikia duniani hivi sasa ni kwamba ukweli unapuuzwa na unakumbatiwa kwa nguvu zote udanganyifu, ambapo hizi ni mbinu zinazofanywa na baadhi ya vijana wa Kiislamu kwa madai na hoja kwamba wanataka kufuata Qur'ani na Sunna ili kujitenga na taaluma ya maimamu wetu hawa na madhehebu yao waliokuja nayo. Imefikia wakati kwamba juhudi na kazi za wanazuoni hawa hazithaminiwi ipasavyo. Suala la kujiuliza ni kwamba hivyo ni nani au ni yapi katika madhehebu haya ya maimamu wanne ambao walifuata njia isiyokuwa ya Qur'an na Sunna yupo katika hao? Jawabu ni kwamba hapana, bali wanavyoni hao misingi mikubwa waliokuwa wakiitumia ni Qur'an, Sunna, ijma'il ulama pamoja na qiyas. Kwa msingi huo basi tunapaswa kuzingatia mambo yafuatayo. Kama nilivyotangulia kusema kwamba wanazuoni wetu hao wote msingi wao mkubwa ilikuwa ni Qur'an, Sunna, ijma na qiyas, pamoja na misingi mingine ambayo inakubalika katika sheria yetu. Kadhalika kutofautiana kwao wanavyoni hao ni wepesi kwa waumini tunaofuata, kwani kila mmoja wao alifuata mtazamo wake kwa ufahamu wa dalili alizozipata kwa wakati wake. Na ukweli ni kwamba si kila mmoja wetu anaweza kuichambua Qur'ani na Sunna akaweza kufikia matakwa na mafumo ya Qur'ani na Sunna yalivyokusudiwa, bali tulipaswa kuendana na mazingira waliokwenda nayo. Halafu kama tutakuwa na nyenzo alizozisema shekhe kuziendeleza, zinaweza kutufikisha katika hatua hiyo, lakini vinginevyo kufuata misingi waliokuja nayo ni hali ya lazima. Ni wasimu zanguni kwamba tuna wajibu wa mashekhe kuwasimamia vijana wetu kushikamana na taaluma ya fiqh ili tuweze kufika pahala
kuweza kuendeleza kazi yetu hii ya kifiki kama ambavyo tunaitarajia tuendeshe na haya madhehebu yaweze kuendelea. Ndugu zangu wa Kiislamu, bila shaka nchi yetu ya Tanzania kama zilivyo nchi nyingine duniani zimekuwa zikifanya makongamano mbalimbali kwa lengo la kuihabarisha jamii mambo yenye maslahi kwao. Mfano, kwenye masala ya kiuchumi, afya, dini na elimu katika jamii zao. Na hili likawa ni miongoni mwa sababu kubwa zilizoifanya Tanzania kuwa na nchi ya kheri, baraka, utulivu, amani, upendo na mshikamano na mapenzi makubwa baina yetu. Niwaombe mashehe nyote tuliokuweko hapa na wengine wanaotusikia kwamba wakongomano hili, kwamba kongomano la aina hizi ziendelezwe, zidumishwe, isiwe mwanzo hapa leo, tuziendeleze kwa nyanja tofauti ambazo zitaisaidia jamii yetu kuitoa katika kiza na kuipeleka katika mwanga ambao utaweza kuisaidia nchi yetu na kuepusha na migogoro iliyokuwa si lazima. Na kwa mnasaba huo wa kufanyika kongamano kama haya, Watanzania hufurahia neema za Uislamu kwa kupata faraja ya ujumbe utokao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuhimizana kushikamana na miongozo pamoja na maadili ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kigezo chetu sote. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatwambia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ndugu zangu, ni wajibu wetu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuneemesha neema nyingi kabisa, zikiwemo uhai, afya, amani, utulivu na nyinginezo. Kwani kufanya hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia na kutuahidi, tukimshukuru atatuzidishia neema. Kwa hivyo tuendelee kumshukuru ili tuweze kupata neema zaidi na zaidi. Pale ambapo pana mapungufu, tukiendelea kushukuru kwa zile neema ndogo ndogo, Mungu atatukunjulia tupate zile neema nyingine ambazo tunatarajia. Ndugu zangu wa Kiislamu, tutakuwa ni wapungufu wa fadhila sisi wageni wenu mliotukaribisha hapa iwapo hatukuwashukuru na kuthamini ihsani na wema mliotufanyia. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, waman la yashkuru nasa la yashkuru Allah, asiyeshukuru watu hawezi kumshukuru Mungu kama alivyotangulia kule nyuma. Nisema kwamba tunawashukuru sana sana kwa makaribisho yenu, kutupokea, kutualika na nyingine nyingine ihsani ambazo umetupatia. Ndugu zangu wa Kiislamu, tusisahau kwamba Muislamu wa kweli ni yule ambaye anayejipamba na sifa nzuri na kujiepusha na sifa mbaya, zikiwemo kuacha kuwaudhi wenzake kwa kutumia mkono au ulimi. Zikiwemo kuacha kuwaudhi wenzake kwa kutumia mkono au ulimi. Kwani hizi ni nyenzo ambazo mara nyingi huzitumia katika kubugudhiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadi. Muislamu wa kweli ni yule ambaye wanasalimika waislamu wengine kuepukana na maudhi na dhiki na fujo zitokazazo na mkono wake na ulimi wake. Kwa hivyo basi, waislamu tunatakiwa tuepukane na kufanyiana uadui kwa kutumia midomo na mikono yetu, kutoleana lugha chafu na kupigiana mafumbo katika hali zetu za hali mbalimbali, bali tushikamane, tudumishe amani, utulivu tulio nao, na tuwe kitu kimoja ili kuitunza nchi yetu ibakie katika mshikamano wake. Pia kushirikiana na viongozi wetu kwa kuwa nasihi katika njia zilizokuwa nzuri na bora zaidi. Kwani viongozi ni binadamu, wanahitaji kunasihiwa, wanatakiwa, wanastahili kupewa nasaha na kuadhiwa, lakini kwa billati hiya ahsan, kwa njia ambazo zilizokuwa bora. Na tujue kwamba viongozi wetu wakitengenea, basi tujue na sisi tutakuwa
tumejitengenezea maisha mazuri. Lakini kadhalika nasi tujipambe katika tabia zilizokuwa bora ili kuifanya nchi yetu na tuwe na sisi tuwe raia wema. Kadhalika ni washukuru waasisi wa Hay'atu al-Ulamaa al-Muslimin kwa vile wamesema hii taasisi hii asili yake ilianzishwa kule Madina, na waasisi wa Madina waliotajwa hapa mashehe siwezi kuwakariri majina yao, lakini inshallah waliotangulia watapata habari zao huko na waliokuwepo washasikia. Tunawapongeza na Allah subhanahu wa ta'ala awajalie waliokuwepo sasa basi wasirudi nyuma kuendeleza gurubu hili na ili na wengine waweze kulishika baada na wao kuondoka. Mola wetu mtukufu tuthibitishie kauli iliyo thabiti katika maisha ya dunia na akhera. Mola wetu hakika wewe ni mwenye kustahiki sifa njema zote na shukrani. Umeihifadhi itikadi yetu dhidi ya uchafu na ukaihami nchi yetu na fitna za iblisi na ukatuongoza katika imani na tauhidi. Shukrani zote ni zako Allah subhanahu wa ta'ala. Umetunusuru na umetuhifadhi dhidi ya fitna na maadui. Ewe Mola wetu mtukufu, turuzuku kushukuru neema zako na tuzidishie fadhila zako na ihsani yako. Wape siha na afya njema viongozi wetu umri wenye baraka Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Hussein Al-Mwinyi na wasaidizi wao. Ewe Mola wetu, kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tudumishie amani, upendo na mshikamano katika nchi yetu. Tupe pesi wa kumsalia sana bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Turuzuku shifa yake, uturuzuku kuona uso wake siku ya kiyama, na utusame sisi wazee wetu, mashehe wetu na waislamu wenzetu waliotangulia. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa shukran lakum ala husni mutaba'atikum wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Natamka tunalifungua kongamano letu inshallah. Salamu alaykum.